I've kissed the moon a million times, danced with angels in the skyline. I've seen snowfall in the summertime, felt the heat of the powers above us. I've seen the world from the highest mountain, taste the love from the purest fountain. I've seen lips that spark desire, felt the butterflies 100 times. I've even seen miracles. I felt the pain disappear, but still haven't seen anything that amazes me quite like you do. You bring me up when I'm feeling down. You touch me deep, you touch me right. You do the things I've never done. You make me wicked, you make me wild. 'Cause baby, you're my number one. In a perfect dream, I've seen the sun make love to the sea. I've kissed the moon a million times, danced with angels in the sky. I've even seen miracles. I've seen the tears disappear, but still haven't seen. Amazes me quite like you do. You bring me up when I'm feeling down. You touch me deep, you touch me right. You do the things I've never done. Aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyozishika amri za baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimize. Amri yangu ndiyo hii. Mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Neno la Bwana. Sasa, kama mtaweza kuziishi hizi fadhila hizi ambazo mtume Paulo amezitaja, mkijitambua kwamba ninyi ni watu wampendwao na Mungu ni wateule wake, mkaziishi kwamba Mungu akawa na nafasi ya kwanza katika maisha yenu, neno la mkawa ni watu wa sala, mkawa ni watu ambao mnaishi masakramenti, hata siku moja haiwezi kufika mahali ambapo mmoja wenu atamwona mwenzake ni mzigo. Haiwezekani. Hata siku moja, Bwana Musa, huwezi kusema kwamba sasa wewe nimekuchoka. Yaani usiseme nimekuchoka wewe, maana yake wewe ni mzigo. Bora uende kwenu bwana. Hapo ujue kwa kweli Mungu amekosa nafasi katika maisha yenu. Ni lazima mkae pamoja, mtafakari, mpige magoti, muongeze bidii katika sala. Hapo ina maana yake mmeshamfungulia shetani nafasi. Hata siku moja upendo wa Mungu hauwezi kuwa mzigo. Lolote, jambo lolote lile mlifanyalo, lifanyeni katika Kristo. Tumepawa katika wako. Kwa sababu ni watu mliopendwa, ni watu mlioteuliwa. Kwa hiyo kama jambo lolote utalifanya katika Kristo kwa ajili ya mwenzako, hutamfanyia jambo baya. Kwa hiyo ndugu zangu, ikifika mahali ukaanza kuona mwenzako ni mzigo, familia ni mzigo, ujue kabisa Mungu ameanza kukosa nafasi katika maisha yenu. Mmeanza kuziweka pembeni hizo fadhila ambazo mtume Paulo ameziorodhesha hapa. Sisi tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Daima muwe wacha Mungu. Daima mjitambue na mkumbuke hilo kwamba Mungu kabla ninyi hamjapendana, Mungu amewapenda kabla hamjachaguana, Mungu aliwachagua. Na kazi ya Mungu haina makosa. Na wala maamuzi ya Mungu hayabatilishi. Mwenye uwezo wa kubatilisha maamuzi yake ni yeye mwenyewe tu. Sasa wewe utakapotaka kubatilisha maamuzi ya Mungu, mimi nimekuchoka, unakuja kwetu huku, mimi nataka bwana afanye mpango tutengane na mwenzangu. Unataka mimi niwe shetani? Manake ambaye anataka kubadilisha kazi ya Mungu, maamuzi ya Mungu, ni shetani tu. Sasa unapokuja kuniambia mimi nifanye mchakato utengane, wewe unataka niwe shetani? Mimi siwezi kuwa shetani. Na wala wasimamizi msikubali kuwa upande wa shetani. Daima kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu ambayo haina makosa inaendelea mpaka Mungu atakapoamua mwenyewe vinginevyo. Sisi wote wenye mapenzi mema tuliokusanyika hapa ndio ambao tunawatakia na tunawaombea daima kuanzia siku ya leo tutakapofanya maagano, tusiendelee kudumu katika upendo huo, akale kumpenda Mungu kwa dhati kabisa na kwa upendo wa Mungu mpendane ninyi kwa ninyi pamoja na familia yenu. Yoyote lolote lile ambalo Musa utalifanya, ulifanye kwa ajili ya neema na familia, sio kwa ajili yako. Maana kupendana kama Kristo alivyotupenda, ndio ule upendo wa kujitoa bila kujibakiza, kujitoa kwa ajili ya. Hali kadhalika neema, lolote utakalofanya si kwa ajili ya, kwa ajili ya mumeo Musa na familia. Yohana, lolote utakalofanya si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Yuni na familia. Kisha kusema fika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kuzikwa moyoni mtakatifu wa Bwana mbele ya viongozi wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya na masakramenti hii ya pekee anawaendesha kwa kuimarisha aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu ili waweze kuhudumia uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana waponi mbele ya kanisa dugu jamii yenu. Musa, unampokea neema. Ndio, je, umefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Ndio. Je,
Ndio. Ndio. Basi kwa kuwa wakusudia kufanya maagano na ndoa takatifu, peaneni mikono ya uume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Musa, unampokea Neema awe mke wangu, tena waahidi kwa uaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndiyo. Neema, unampokea Musa awe mume wako, tena waahidi kwa uaminifu kwake katika tabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndiyo. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa Bwana na authibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia kwa wingi wa baraka zake aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiyatenganishe. Mwenzangu pokea pete hii. Mwenzangu pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Na la Roho Mtakatifu. Mwenzangu pokea pete hii. Mwenzangu pokea pete hii. Iwe ishara ya mapendo yangu. Iwe ishara ya mapendo yangu. Na uaminifu wangu kwako. Na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Na la Mwana. Na la Mwana. Na la Roho Mtakatifu. Na la Roho Mtakatifu. Thank you.
Mm-hmm.